Hello, leo nataka tuende tuangazia how to set side mirror ama how to set an automatic side mirror zenye zinatumia nini yake huku ndani. So hapa kuna this button nitakuelezea ni zipi, hii ni ya kufungua kioo na nilisema na nitasema hivi, ukitaka kufungua vioo lazima gari iwe engine ikiwa on ama gari imeguruma, any can serve. Nimesema either engine iwe on, na ikiwa on ni hivyo, hata nikifinya hii ya kufungua side mirror, unaona inafungua vizuri, nikifunga inafunga. So nikasema this either engine ikiwa on ama gari ikiwa imeguruma, any can serve. So haka ndiko ka kufungua hizi side mirror, haka hivi ukika press hivi inafungua, ukiangalia both side inafungua, hiyo ni ya right. Nikifinya inafunga both side, nikifinya inafungua. So tulisema unaweza nini gari ikiwa imeguruma ama gari ikiwa engine iko on, then hii ni ya kuset, hii ni ya side yako ya right, hii ni side yako ya left, then hapa katikati ni neutral. Nikiweka hivi right, ukiangalia hapo nikiset hiyo mirror ya ndani inaenda ikifunguka, hii ni side juu chini. So una set hadi mali unaona. So hii ni ya side ya juu, hii side ya chini, kando ama side up down, side juu chini, kando. Hiyo ni ya right. Ukimalizana na ya right unataka kuseti ya left, unafinya side yako ya left. Hata ukichungulia hapa vizuri, hiyo inaenda juu chini, kando. Unaset vile utaona nyuma. So nimesema aje kutu tu vitu mtu wenyewe tu kuseti, hii ni juu chini kando. Ukimaliza kuseti unaweka hapa neutral, hata mtu afinyafinya aende akani set your setting. So kuna vitu zingine ziko hapa, hii ni ya kurock windows, hii ni ya kurock. Ukipress hivyo ina lock hizo windows, hauwezi fungua hizo windows. Ukifungua ina unlock those windows. Hii sasa nayo ni ya kurock milango yote. Hii ni ya kuanilock, mbele ni kulock, nyuma ni kuanilock. After that kuna zenye ziko na zote hapa ine, hii iko na mbili. Hii ni ya hii ni ya driver ya kuteremsha kioo, ukiangalia inateremsha. Nikifinya nikiinua hapa juu inafunga, side ile ingine nikifinya chini inatereka chini, nikiinua inafunga. So hii ukifinya inateremsha ya left, ukiinua inafunga. Kuteremsha ni hii ni yako, inateremsha inapandisha. Kiangalia hii iko na zingine za nyuma, huku tu vitu unakateremsha na unapandisha. So hii iko mbele ni automatic, nyuma ni manual. Mbele ni automatic, nyuma ni manual, lakini kuna zote utapata iko na button nne hapa, zinafanya kazi at the same time.